Tena, leo hii nimekazirika na nimesikia siyafurahia. For now, mimi niko kwa serikali kwa miguu yote na mikono. Kuna watu wanasema, serikali inatumiza. Sisi tumeishi hiyo maisha munaishi na Raila. Naona Gachagua anacheza na serikali kutoa tumeno mbili nje hivi. Mimi nataka kuambia Kindiki na President William Ruto. President wetu ni William Samoe Ruto. Dipute wake ni Kithure Kindiki. Tulikuwa tumekaa kutoka 1963 tukiwa opposition na Raila Amolo Odinga. Sasa hivi tuko kwa serikali. Lakini nataka kuomba serikali hivi. Na nataka kumuomba Kanja ndugu yangu rafiki yangu. Nataka kumuomba Professor Kindiki Dipute President na president wetu. Wahindi wamekuwa waisi sugu. Wahindi wanaivia kina mama wale wazee wameisha. Sai kuna mama hapa anaitwa Rosemary. Anaitwa Rosemary, ziwi Rosemary, ziwi nani? Niliona huyo mama kwa Citizen. Mama alichukua 150 million. Akapewa nyumba na Muhindi. Wakati amemalizia hiyo nyumba, Muhindi alikuja akamtoa na akaweka wakora hapo ambao watazuia mama aziingie pale. Nataka kuambia ndisi yao hapa ndii hospindi hapa town ya Nairobi. Vile mnafanyia huyo mama si vizuri. Mimi ndio nateteanga askari. Lakini kuna mahali askari wakifanya makosa na kataa. Yule mchichana kwa hapa ni mmeru kama mimi. Huyo mama anadhulumiwa kwa nini? Ako na makaratasi vile alichukua loni. Mahali aliweka loni yake inaonekana ni nyumba ya Muhindi. Na huyu Muhindi inaonekana ametoa huyo mama. Huyo mama amesunguka koti zote. Nataka kumuomba mother. Nataka kumuomba Amini. Amini wewe wa Kenya wengi. Wanajua wewe si mtu mbaya. Amini chukua kesi ya huyu mama. Huyu mama Rosemary anateseka. Huyu mama ataanguka kwa njia. Na kwa nini huyu mama atezwe? Pesa inaonekana alichukua Equity. Equity wenyewe wanahurumia huyu mama. Juu wanaona mama aliweka pesa mahali inafaa. Lakini huyu mama ananyang'anywa. Sasa ukipatana na Rosemary, ni mtu alikuwa na pesa. Yaani mimi huyo mama nimemnunulia chai nikamhurumia sana. Kwa hivyo naomba serikali yetu. Tuna support serikali. Lakini naye serikali isijaribu isupport Muhindi. Kwanza hao Wahindi wananyang'anya huyu mama ni wezi. Nataka kuambia Wakenya saa hii, mama amenyang'anywa 150 million. Na saa hii mama amepelekwa kotini na serikali yetu ati yeye ndiye anataka kuua Muhindi. Hii na make sense kweli? Na nataka kuambia Ndoro kazi. Usimamie tee towni na njia ya akili. Huyu mama anaumia kila Mkenya. Anamhurumia. Usiharibu serikali yetu. Sasa ndio mtoto wetu amepewa nafasi. Tunavaa tuongeange ukweli vile Kindiki anapenda ukweli. Tuongee ukweli vile Kanja anapenda ukweli. Amini nataka kukuomba. Fali ya huyu mama ichukue leo hii. Utaona mama ananyanganywa pesa yake. Kuna haja gani Muhindi achukue pesa ya huyu mama alafu takataka ya Muhindi iende nayo ng'ambo? Huyu takataka ya Muhindi pesa inaingiaga kwa akaunti yake akitoa. Alafu huyu mama ana hata chai, hawezi jinunulia hata chakula. Watoto wameacha shule na alikuwa anafanya kazi yake. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu, huyu Rosemary apeane makaratasi yake kwa Amini. Na mimi nataka kuambia Amini, watu ni wengi wanataka kuleta huyo mama. Lakini wewe ni mwanaume, ita mama na simu yako. Usikize mama, usikie hawa Wahindi. Kwani Wahindi ni nini? Kenya itaanguka tukiogopa watu njuu wako na pesa. Hiyo makosa si ya president. Hiyo makosa si ya deputy president. Hiyo makosa si ya Kanja. Hiyo ni